Karim Mandonga nimefly kiasi kikubwa sana. Na jambo ambalo namshukuru Mwenyezi Mungu anazidi kuikamilisha ndoto yangu. Ndoto yangu siku moja niliwahi kulala nikaota kwamba ipo siku nitakuja kufika Kenya. Ipo siku nitaenda kupigana pambano nje ya nchi tofauti na Tanzania. Leo nimekuwa bondia wa kimataifa. Taifa hili la Kenya ndo nauli yangu mimi Mandonga mtukazi. Na nauli yangu kaishikilia Wanyonyi. Eh bwana, huyu akipigwa tu, yani ujue Mandonga leo atacheza mataifa mengi kuliko taifa hili la Kenya. If Mandonga is going to win the way he said, or if Wanyonyi, of course Wanyonyi has been fighting in Africa, African champion and everywhere. If he won that one in Congo, so definitely the young kids will have time for themselves to know, instead of doing bad things in the estates, let me go to the gym and train myself and learn what I can do and earn respect and also earn living.